record. Revival of Mumias Sugar Company Kenya Limited. You can see contractors. Gather certificate of that. Pale Keno. Yeah? Yeah. Sijui hapa. Ingie hii ama tuende hii. Here tu hii bwana. Eh? Eh, utagonga. Anala anbala kwa sinjama kura. Mwenye hii alikuwa anauzanga tu akiuzia mwingine. Akichange ona sasa hatari. Kwa kala rando ha. Super yule hata.